Huku taifa na ulimwengu kwa jumla ukiwa umetikiswa na habari za kutisha kuhusu kifo cha mwandishi nguli Profesa Ken Walibora, imebainika kwamba marehemu huenda alitabiri kuhusu kifo chake miaka mingi iliyopita katika vitabu alivyoviandika. Haya yanajiri wakati ambapo kifo cha kutatanisha cha msomi huyo kimesalia kitendawili kigumu, hasa kufuatia ripoti ya upasuaji iliyotolewa na mwanapatholojia mkuu Johansen Oduor. Profesa Walibora alikuwa mwandishi aliyebobea, aliyekuwa na ustadi wa kusawiri matukio katika jamii kwa usanifu mkubwa, kwa ufasaha kupitia lugha ya Kiswahili. Tabiri katika vitabu vyake vya fasihi ulitimia kwa usahihi wa kiwango cha juu, kiasi kwamba baadhi ya wachanganuzi walimuona kama nabii. Hata hivyo, hakuna aliyetarajia kwamba mwanafasihi huyo tajika angetabiri kuhusu kifo chake kwa njia bayana jinsi alivyofanya katika vitabu vyake alivyoandika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa mfano, katika kitabu chake ambacho alikipa kichwa cha Siku Njema, alichokiandika katika mwaka wa 1996, Ken Walibora amemtumia mhusika mmoja kwa jina Mzee Kazikwisha, ambaye aliweza kuiaga dunia na mwili wake kupatikana siku kadhaa baada ya kifo chake. Uchambuzi wa kina wa kazi za fasihi andishi za guji huyo zinadhihirisha ulinganifu unaolandana kwa kiasi kikubwa cha matukio kabla ya kifo chake. Kuanzia kutoweka kwake kwa siku kadhaa kabla ya kupatikana akiwa amefariki, mazingira ya kutatanisha ambapo alikumbana na kifo chake, kutelekezwa na madaktari na wauguzi na baadaye kufariki hospitalini, hadi namna ya mazishi yake yalivyofanyika. Kulingana na msuko wa matukio yote hayo, ni kana kwamba marehemu Walibora alikuwa na maono kuhusu jinsi atakavyoyaga buriani jukwaa la ulimwengu huu. Na iwe ni mkosi, bahati mbaya au sadfa tu iliyojitokeza katika sanaa ya uandishi wake wa fasihi, ni kwako wewe msomaji kuamua kupitia uchambuzi na ulinganifu huu wa mwandishi huyo na wahusika aliowabuni. Kulingana na ripoti za polisi, marehemu Walibora alitoweka ghafla mnamo Ijumaa Aprili 6 mwaka wa 2020, huku jamii na familia yake wakijitahidi kumsaka kila mahali kwa muda wa siku 4 bila kufua dafu. Vivyo hivyo, katika riwaya aliyoandika Walibora ya Kidagaa kimemwozea. Hii ni News Center. Hizi ni taarifa za Ken.